Hapo Sabina. Aya hamjambo. Hebu ni Mike imeenda wapi? Oh. Hapana kanyanga waya. Hamjambo. Tusalimiane azimio. Inawezekana ama haiwezekani? Kama mnaamini inawezekana, nataka kuona mikono juu hivyo. Asante sana. Mimi naitwa Sabina. Au vijana watulie kidogo. Haya, tuendelee, si ndio? Tuendelee tusiendelee. Tuendelee tusiendelee. Vijana hai. Vijana hai. Wangapi wenyu wamechukua kura? Ah. Aya, DJ weka muziki kidogo. Aya, hao vijana watulie. Tuendelee. Tuendelee, si ndio? DJ, si utuweke muziki tukatike kidogo hapa. DJ, muziki hapa. Si ndio? Aya, vijana. Ne, Tony. Hore urumbos. Wanigiwelo, okay? Wanigiwelo. Untie. Wanigiwelo, sawa sawa. Aya. Wase winjo. Ale. Wase winjo.